Kwani bantu banaye wanakuja kufufua hii naenda kuichoma ile inachoma hii kufufua watu wanene la tapana umwambi ayo umatwani na kio kenyula ninje ayo mzana bora ndio ya lakini ndoka saa hii kuna kitu naenda kufanya. Si unajua vile tunatafuta pesa. Kuna ng'ombe ile ya si unajua ile magoma. Sio magoma huko. Huko ng'ombe hino. Huko ng'ombe. Huko. Kuna ng'ombe yenye tunaenda kuchukua sasa tupeleke ule ukatupa. Anunua. Huko moyo unaenda kogora. Unaenda si tunaenda kupora. Nala kuiva? Eh. Ujuju kanyuri. Ah, mani. Na vile timbua tibesa iva. Eh. Tibesa? Ah. Kanyuri. Kai, na kibono. Yo kasi koi mambi. Ama. Sileo leo leo sasa saa hii. Kanyuri. Eh. Tuyenda saa hii to ibe mambi. Ay, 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 ay. Wacha mimi niende. Si unachua vile nenda kufungua ile ng'ombe. Kanyuri. Eh. Please, yeah. Aki usibu watu. Ah, usibu watu. We. Eh, enda sasa ongoche nilete pesa. Acha wacha niende ipe. Nje acha niende kwa mgondo wane mwina. Ndore na kwenye kiwane. Enda. Ngoja. Enda one magoma kama kukua kwake. Eh. Wacha mimi niende ipe. Niweke security hapo. Sawa. Ah, ngombe wacha niende ipe huko. Ngombe wacha niende. Niweka hapa tuende na watu wale sasa baraka hiyo ni baraka magoma kikuja sasa enda watu wale pesa hizi leo tutalewa acha huko moyo tukunywe ile kitu ya watu wale leo tutalewa mpaka saa huu la tupatupa baraka hiyo ng'ombe wewe Yes.
Amuka, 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 tuanda, wewe. Leo lazima utalala kwa ndani. Unajua siasa ya kisasa. Wewe, siasa ya kisasa.